Zo wasi jo wai. Kila ntongo atorambia. Na ode no ajao. Buzu julo angalia de mamanye tso washuka. Wan, chemba mengu ka moja. Ani motse makam. Makotse makam chingo. Am de nam la gwan, ode mamanye vel. Wan, makor la gwan chinda. Musi jafilish na mjen jo jwe ntongo. Na vana si jafilish anti. Na kila ntongo tso jo avan leo. Manara ko jahun, rakta jar jwe ntongo. Na van ntongo zitse sa, wasitse muru wasontu mama. Atia shuntu mama. Levamba muhomoja. Wanzano kovan. Uka remia na kinyume. Ni wasiri mremia ni kinyume. Ni wasiri mremia ni kinyume. Wasi. De wanyo, mana wanyo msiri la guwati nyangu na subuhi yote nzuzuri. Yede mana kardungu ele wana. Na mvulishe sa. Ala rongo e zintrongo e jaka mba amde na rongo. Na mjemu zirongo e. Mana skweli sola van leo. Nersa disfete zintrongo. Msandise mana nsani kentrongo na jaka. Amba jeje. Nasaka msandise. Basko haraka. Na mta kuta jama irenyo ini. Wa mti jivuevu wa jama na weda toro wa pesi kweli. Ba mwenye vale kusinazi da goni. Wa mti nazi. Kwa kuta na jama albu njili oli na. Basi ne manti nika kwa kuta jama albu njili oli nvan. Wa mta na sedema na albu njili oli tatali wameta. Amru dini antongo la zuma nzorongole pia leo. Na mlishe malambia nyayi. Sanu duse doa sedu. Osu kulembe vojana la shtezu. Amba utuwa vingi unamaklia utuwa vingi wende maori. Mwale tefeche, bera na kwa sata wavedzu wanchowa wende maori na miskati pia. Wantu wao awavashidza, beka wawasili. Tijua tumba ana wantu awavedza, beni sita hiyo ekubali. Nema andi nse doku surongo eskweli. Van leo, sa vrongolo de eskweli van, lisho rongo eskweli. Wanadamu avinga wawarwa kwa sata kula skwokuri. Nambulishe sa, mvambia vambia manchini, mwaparumuna ne kwa sata hiyo. Wamkama chimono. Wamtaporo muna. Anambia ambawe vinga wantu na no maori. Mlago wa mmalidza. Wala wamtaporo ambia ambawe vinga wantu wa kasa kasa. Nenda no maori. Sedo kjele tzabo mambia unu la shtej na mtikia. Uvingwa na mabwenu wa rarvo jana ukenda na wavi. Usiki hadisi. Nafana na mbwenu kashupashi ya garambache. Wana mabwenu wa rongolo vavu. Lolo eva tzagarimbo sa no maori. Mtupasha gare nde maore. Faina disesha vilo vani. Wamencho ngontani irongo. Mtamjo manali tunasidhani. Kamangala ntruwa vingos kwa sakosa o wastakaruaji. Wawekamo wawo na vete timbi. Nsujua fete. Famujo vinga tapite mwala mwezim. Wamencho ngo nsesa o. Wamka wamparono na mtuwa vinga vinga vite. Wanu swalilia tu. Devo wana majandari mwale vavu. Demana domeno rongo halu. Bevo jano na mdiambo ufa maaferu o. Mtu ngunako jone vani umoja. Se dokubali ambao vinga kwasa na mlisho man. Problem ya weyo, rijo wa fete jandarmero na asirto osika supu. Ngoza fite tiso, chefu, wa mtizji, nekani sifuwa biznesi. Wa mro, gala machalangilangi yangu. Machalangilangi, to osika supu. Se do, nisha urongo yo skoli, mana wasi mazahidi. Wanyukamwe, demu tamu nrote, mana taparo mambani mbamu vinga kwasa. Hey, wasikarsuli ndro kubali. Basi de ntini? Antukarto osika. Baba basi wasi tujua renza chube? Na renza chua siro rakutia tuwa kubali basi. Na kubali waparumo na evingi? Uwewe evinga, wanyewe dejaru wa siko. Mpungi ya kwa sako se iwa mtiji, uwewe bile. Ona ntambo. Mamonye mkaminya mjemu mpule ngamani, basi zo mwako statizo. Umtarungwa ntongo ohu, ntongo nirungwa di ntongo anambia yu. Na mtibewa mtashudi ya ntongo amu. Wawe, dalo wafanyo. Markabu, yede miyavali, odzama wacho wanchu gari nuwa wavingano wepajije kwa siku. Meso nasubi utojaru, utoja biro. Neka kwaja, utoja urengwe. Fete, biro jendende? Kwa kia? Takia. Nasubi utoja biro. Neka kwaja, utoja urengwe. Arimeso, uhe nasubi jandarmeri. Deni. De wawe. Wamsinarile jandarmeri. Vanti de wewe kiwa, mana wawe do vinge vedeti. Wamsena, narende no. Ode komanda, na ode chef, musomo wa ilo. Muskwesh, na mkesir, nekaka majar tojari mrengeni. Hapa misina laguna, kutsa tojorongi nchunga na mbevo jala. Timwambia, nimeso nasubi. Wanyo fani maondo nchini tojara pia tina wani. Bashe vanu faaje jita yi jandarmeri ya jombo vingo kwasa. Si juata, pa mamonyi valti donda saliti, jikara vashintu. Usurongwe halu. Yatuka ziringia.
Manti ni tsorongo wa. Wa wana jone usivinga wancho. Wanda we wa wamane nchini. Ba mwenye vao tsamu atisina problemu na mula usafi. Mshua mundoto misabe, mananyu makafiri. Uwa madame islam dolongo mba asi makafiri. Uwa makafiri, manti mshua mundoto mwende mwarsati na jandarme. Na uku vinko sa kasa, awa devu kararongo wa. Eh, vana mwende makafiri ya zonga. Kwa vasi problemu, enanga lefundo osome semana, wambia mnyo kafiri, amawe kafiri. Eh, na mbuje swafu. Ambushe swa.